tunasema neno la Mungu katika kitabu cha Yohane Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane mtume. Yohane sura ya 1. Tunasoma Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza na mstari wake wa 12. Inaongoza usomi kwa jina la Yesu. Amen. Hata wana mabuku. Leo tutasoma vitabu vya Mungu, tukamate mabuku. Mabuku hizi. Hata tusoma talaka kusema hapana. Mwenye anasoma kitabu ni mpe hapana. Hapa kila mtu. Kila mtu anasoma. Tunauliza eske unasema ni ya kweli? Eske jamii imepata Biblia? Tunayo, merci. Na wakati mnakuwa nasoma tunasoma Biblia, unaandika pia. Basi Yesu anasema wafanye wanafunzi, hapa tuko wanafunzi wa Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Amen. Lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo ya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Biblia kwa silimu mwema. Lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Utaweza kukaa ile ndio neno la Bwana kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo hatupendi kwa wale watu ambao wanapita mchisomo. Unasikia neno la Mungu, ukisha maliza tunamaliza sio tunakuja kwa limoni. Yeye watoka kupita mtu akipokea nje tunaogopa kulisikia. Hapana. Utaweza kukaa ile neno la Mungu kwa siku ya leo. Wote ambao walimpokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu. Wanaweza kufikiri sana. Kwa siku ya leo tunataka kuzungumzia juu ya mwana wa Mungu. Hebu sema mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Tukisema juu ya mwana wa Mungu tunaweza sema pia na mwana wa shetani na mwana wa Mungu. Sasa leo tutazungumza juu ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Atuangalie kama mwana wa Mungu ni nani. Basi tusikuwe mconfusion. Huyu mtisoma tusikuwe mconfusion. Watu wasikuwe mconfusion. Mungu anasema ni wa Mungu ama anasema ni wa shetani. Naomba mtu kila mtu atoke hapa na anajua kama ni wa Mungu ama ni wa shetani. Yetu Yesu Kristo Mungu aliye hai, tazama tunataka sikia neno lako uwe pamoja nasi. Na andika Bwana nguvu zako na malaika wako anayeelimisha roho yako inayoelimisha kila mmoja. Siku ya leo pamoja nasi kwanza na kumaliza neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mwana wa Mungu ni nani? Kabla tufike kwa mwana wa Mungu tuangalie kwanza Mungu. Wana wa Mungu wanaweza kuwa mbalimbali. Wana wa Mungu au mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Wakati wanamuita mwana wa Mungu inamaanisha mama yake na bora ni Mungu. Mwenyewe umbaka vitu
kudunia ni nani? Ni Mungu. Ukitabu kisoma mkitabu ya Kronike, Mambo ya kwanza. Mambo ya siku ya kwanza. Chapitre kama 8 verset kama 12-13 pale. Biblia inasema kwamba vyote vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Vyote vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tout vient de Dieu. Ni Mambo avec Kronike chapitre 29 verset 14. Vyote vinatoka kwa Mungu. Yaani wanadamu wote wanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Waliumbiwa na nani? Na Mungu. Mwenye aliumbaka wanadamu wote ni nani? Ni Mungu. Mwenye aliumbaka pastor ni Mungu. Mwenye aliumbaka pagani ni nani? Ni Mungu. Mwenye aliumbaka shetani ni nani? Ni Mungu. Mwenye aliumbaka mapepo ni nani? Ni Mungu. Yaani yote vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yaani shetani na pepo zake, wanadamu, manyama, mambuzi, manguruwe, maipwa, majani, migomba, vyote mwenye aliviumbaka ni Mungu. Sasa wakitafuta wana wa Mungu zero origin, ni vile vyote. Na shetani anakuwa bali wale wa Mungu. Na miti, na udongo, na mambuzi. Wanaweza siku sana. Vyote vinakuwa nani? Vinakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Sababu waliumbwa na nani? Waliumbwa na nani? Na Mungu. Waliumbwa na Mungu. Waliumbwa na Mungu. Shetani aliumbwa na Mungu. Wote wakaumbwa na Mungu. Na wanadamu wakaumbiwa na Mungu. Vyote vikatoka kwa Mungu. Watu wakakuwa wana wa Mungu. Sasa muwale, yaani viumbe vyote mwa hii dunia viliumbiwa na Mungu. Vyote vikaumbiwa na Mungu. Vyote vikatoka kwa Mungu. Ukitabu cha Malaki 2:10, Biblia inasema kwamba kuna baba mmoja ambaye sisi sote tulitoka kwake. Yaani Mungu hakuna wa Mungu wa pili. Kuna Mungu mmoja mwenye aliumba wazungu, weusi, wambute, washone, wafupi, wamrefu, wote tuna Mungu mmoja. Na wanadamu wote wiko na damu moja. Bongo kweli. Hakuna mwanadamu anasema mimi damu yangu ni esasi. Hakuna mwanadamu anasema damu yangu ni maji. Wanadamu wote wiko na damu moja ya rushi. Wanadamu wote wazungu na wote. Damu ya maana gani? Ya rushi. Asikia walitoka mnani muone Mungu mmoja. Sasa kwa siku ya leo tujue maana ya mwana wa Mungu, mwenye mwana wa Mungu sekini. Itasema deso ya mwana. Kuna mwana aliyeitiwa wa Mungu. Mwana wa Mungu na kwa nitasema selo origine ya mtu. Nimesema kwamba selo origine ya mtu, nimesema ni kwanza yeye Mungu ndiye mwenye alimuumba. Basi Mungu ndiye alimuumba kama mwanadamu. Sehemu ya pili nitasema musase ya mwana wa Mungu, musase mistiki. Sasa mistiki ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule aliyeumbwa na Mungu. Ijapokuwa Mungu aliumba shetani, akaumba wanadamu, akaumba na mapepo, lakini kuko tofauti ya shetani pia na wale ambao wanaitwa wana wa Mungu kamili. Maana shetani hakuna siku alishazaliwa mara ya pili. Bongo kweli. Asiku mjakuta shetani na msiku wao mtuenda kubatiza shetani. Hakuna siku shetani atabatizwa. Ni mwana wa Mungu lakini yeye alizaliwa mara ya nini? Ya pili.
Yaani mwana wa Mungu mwenye nataka zungumzia leo ni yule ambaye amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Tunasema juu ya mwana wa Mungu. Yule aliyezaliwa mara ya pili ni nani? Tuangalie katika Biblia hapa, tuangalie kama Biblia inasemeka nini juu ya yule aliyezaliwa mara ya pili. Yohana 3:3. Kuzaliwa mara ya pili. Inasemeka nini? Yesu akamwambia Nikodemu, kweli ninakwambia, kama mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nasikate. Nikodemu akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa mara akiwa mzee? Anaweza tena kurudia tumbo ya mama yake ili azaliwe mara ya pili? Yesu akamjibu, kweli kweli ninakwambia, kama mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Alama ya mwana wa Mungu mwenye niko nataka zungumzia sasa ni yule aliyezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kuzaliwa mara ya pili haiko kurudia tena mtumbo ya mama yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Mtu anazaliwa kwa roho namna gani? Kila mtu alipata. Kila mtu anazaliwa kwa roho namna gani? Wakati mtu anaombewa tufuatane. David kala ukui. Wakati mtu anaombewa anakuwa na mwili, anakuwa pia na roho. Sasa mwili ndio inaonekanaka hivyo, lakini roho yake haiwezi onekana. Sasa Yesu anakuja hapa kudunia, amekuumba kwa mwili, umezaliwa. Na Biblia inasema mwili wake ile 24 inasema kwamba Mungu ni nini? Ni roho. Biblia ikisema kwamba Mungu azaliwa mara ya pili, ni kusema kwanza ule mtu alishakazaliwa mwili. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni kusema atazaliwa kwa roho. Yaani roho yake haitakuwa tena roho ya kimwili, itakuwa roho ya kiroho. Roho yake kwa Biblia inasema Mungu ni nini? Ni roho. Roho ya ule mtu aliyezaliwa na Mungu itakuwa roho ya Mungu. Mwana wa Mungu ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili akiwa na roho ya Mungu ndani yake. Asikia mtu ameelewa pale? Mtu wa Mungu, mwana wa Mungu ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, hana roho ya nyama, lakini amekuwa na roho ya Mungu. Ule ndio amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Na ule ndio anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ni kusema matendo yake haitafanana tena ya mwanadamu anayekuwa na roho ya mwanadamu. Lakini atakuwa na matendo ambayo inatokana na Mungu, kwa sababu inatokana na roho inayokaa ndani yake, roho ya Mungu. Ule ndio anaitaka mwana wa Mungu. Nikodemo akauliza, sema kwa tani unasema mtu akue azaliwe mara ya pili, tena narudia tena mtumbo ya mama yangu tena, na nishakuwa mzee tena narudia mtumbo ya mama yangu. Yesu anasema kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Wakati umezaliwa kwa roho, nimesema roho yako Mungu amekuzala kwa roho, hautakuwa tena na roho ya mwanadamu, ya mnyama. Utakuwa na roho ya kimungu. Una roho ya kimungu. Na ile roho ndio inaitaka roho mtakatifu. Anaitaka roho gani? Mtakatifu. Yaani uko na roho ya Mungu. Haiko tena roho ya watu. Uko na roho ya kimungu. Roho ya Mungu ndio ile iko ndani yako. Yaani kutenda yako hauendeleke sababu wanadamu unaendeleka sana sana Mungu. Kuwaza yako hautakuwa na waza. Mawazo yanatoka kwa roho yako, tena mawazo ya kutoka kwa roho ya wanadamu.
itakuwa ni mawazo ya sama, mawazo ya kimungu. Ungetenda tendo mwa hii dunia, ile tendo watasema ni Mungu yeye peke yake tu ameifanya. Ungesema neno mwa hii dunia, itakuwa neno ambayo ni Mungu mwenyewe amesema, sikia imetoka kwa roho ya nani? Ya Mungu. Mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa roho na kwa maji. Imeonyesha kwanza kwa roho, ni kusema roho yako itakuwa roho ya Mungu, yaani Mungu ndiye anakuwa ndani yako. Tuendelee. Inasemeka hapa sema kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Wani kama Like chapitre 3 verset 22. Like chapitre 3 verset 22. Luka sura 2 mstari wa 12. Ile ni maverse zote za kuandika. Msikuwa kuja sikia. Unakuwa unaandika maverse. Hapa ulikuwa unafika hapa tu kuna miasiste hivi. Wanasema tulisoma gani? Ulisoma leo nini? Wanasema tupendane. Eske hapa ndio unasema ndio mapenda kumpendana. Ni maverse zote mnaziandika. Like chapitre 3 verset 22. Tuko naenda angalia kama mtu anaweza zaliwa mara ya pili na namna gani. Nimesema kwanza mtu anazaliwa mara ya pili kwa roho yake. Mtu anazaliwa mara ya pili kwa nini? Kwa roho yake. Na una gani mtu anaweza zaliwa mara ya pili kwa roho yake? Kwa roho yake katika kitabu cha Rome chapitre 10 verset 10. Biblia inasema kwa moyo, kwa roho ya mtu anaamini. Yaani tunazaliwa kwa roho wakati roho yako ndani imeamini nani? Yesu. Wakati umeamini Yesu, umekuwa roho moja na nani? Na Yesu. Hapo umezaliwa kwa nini? Kwa roho. Umeamini? Rome 10 inasema maana kwa moyo mtu anaamini. Kwa moyo mtu anaamini. Kwa roho mtu anaamini na anapata haki. Like chapitre 3 verset 22 inasomeka hivi. Sikia sasa. Verset 22. Itakuwa wakati watu wote walipobatizwa naye Yesu akakwisha kubatizwa na akiomba mbingu zikafunguka na Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa sura ya mwili kama wa huyo. Sauti ilitoka mbinguni ikisema, wewe ndiye mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa nao. Wakati Yesu amebatizwa, Biblia inasema kulikuwa na watu wa Biblia. Biblia anasema kama waangalie sasa Yesu alibatizwa kulikuwa na watu watatu. Yohane kama na nani. Leo Biblia inasema kulikuwa na watu wa mingi. Kenye iliacha sauti inatoka mbingu. Aseme wewe ni mwana wangu. Ni kwa sababu Yesu kwake mwenyewe kwanza roho yake ilimshuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu na akakubali Mungu, na wakati alimkubali akaenda batizwa. Akaenda fanya nini? Akabatizwa. Yesu aliambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji hata ingia katika ufalme wa nini? Yaani kubatizwa, kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa kwa roho na kwa nini? Na kwa maji. Wakati roho yako imeitika Yesu, ni lazima pia maji nayo ikonfirme yenye ufanye ulisema. Maana kwa maji ni kama kile wakati unakiri nje unasema kwa Yesu ndiye Bwana. Na ndio maana wa Roma 10:10 inasema kwamba kwa moyo mtu anaamini anapata haki, na kwa kinywa anakiri nje. Kukiri nje ndio wakati unakiri kwamba ninaamini Yesu. Na sasa unabatizwa kwa nini? Kwa maji. Unabatizwa kwa maji, yani kuna aina mbili ya maji. Kuna maji ya neno la Mungu na kuna pia maji ya nini? Ya kimwili.
Wakati Yesu alibatizwa na Yohane, ndio sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu. Hautakuwa mwana wa Mungu na hauyabatizwa, hauyazaliwa kwa roho na kwa nini? Na kwa maji. Hautakuwa mwana wa Mungu na hauyabatizwa, hauyaitika Yesu, hauyabadilika, hauyazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Yaani kukuwa mwana wa Mungu ni wakati umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa kwa maji na kwa nini? Na kwa roho. Kuzaliwa kwa roho ni wakati kwa moyo wako umeamini Yesu, roho yako imeamini Yesu. Kuamini ama kuzaliwa kwa maji ni wakati nje yako inakiri ile neno ambayo ulisikia, dhamiri safi ya ndani inakwambia kwamba ni sharti nikiri mbele ya watu na nibatizwe. Kwa nini? Kwa maji. Na mtu ambaye ametembea vile, ule ndio anaita mwana wa nani? Wa Mungu. Mtu mwenye haya batizo kama huyu amini Yesu na kubatizwa, Biblia inasema aamini na kubatizwa ataokolewa. Yule asiye amini atahukumiwa. Yaani hukumu watu liko natembea tunayo hivi wanaibeba wanaibeba. Wanaambia kama Mungu asema Yesu atakupigia siku ya mikono. Mimi naanza kuwa mkuu wa kwanza, naanza kupata mbwana mwanadamu wako. Ndio nitaaminiaka Yesu. Wewe ni mtu mwenye haya kuwa mwana wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu yeye afatake kwanza ya bwana ama ya bibi, anapendaka kwanza ajipatanishe na Mungu mwenye kufanya mwenye Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni na haki yake, na nyingine mtaviongezewa. Mwana wa Mungu ni yule ambaye amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, tunazaliwa kwa roho na kwa nini? Na kwa maji. Ambia jirani yako umeshazaliwa mara ya pili. Mwambie pale umeshazaliwa mara ya pili. Umeshazaliwa mara ya pili. Umeshazaliwa mara ya pili. Umeshazaliwa mara ya pili. Haleluya. Haleluya. Umezaliwa kwa roho na kwa maji. Yaani kwa roho, roho yako haiko tena roho ya binadamu, ni roho ya kimungu. Ndio vile Moizi. Utamwambia utasema nimeamini Yesu, nimekuwa na roho moja na Yesu. Tena maneno kwenda pia, wewe uliko na roho moja na Yesu, tena ndio unaenda kumbaraka. Eti Yesu alikwambia uende kumbaraka. Yule ambaye amezaliwa na Yesu, yeye ni mwana wa Mungu na iko na roho moja na Mungu. Kwake tuendelee. Mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Wakati amezaliwa mara ya pili, anakuwa anaishi maisha ya kimungu. Anaishi maisha ya nini? Ya kimungu. Wani muongezea hapa ingine andiko hapa hivi. Tunakamata eko na kipi. Tunazaliwa mwana wa Mungu ni yule ambaye amezaliwa mara ngapi? Ya pili. Amezaliwa kwa roho na kwa nini? Na kwa maji. Okay. Tukamata eko de chapitre 6 verset 17. Inasomeka hivi: yeye aliyeumbwa na Yesu ni roho moja na yeye. Unasikia? Yaani mwana wa Mungu ni yule mwenye ameumbwa na nani? Na Yesu. Ni roho moja na nani? Na Yesu. Mfano, wakati unatafuta mwanamke mwenye kalaka mfano unakuwa basi moja. Umekuwa na roho moja. Wanaweza kujua. Mwanamke hatafanya vingine vyenye Bwana afanye, hajue. Wakati mtu ameitika Yesu, wakati umekubali Yesu, umekuwa roho moja na nani? Na Yesu. Na mwenye iko na roho moja na Yesu, yeye ndio nani? Mwana wa nani? Wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule aliye na roho moja na nani? Na Yesu. Kwa sababu amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni wakati roho yako haiko tena yako, imekuwa roho ya Mungu inayokuwa ndani yako. Amen. Wakati roho ya Mungu ndio kitisha kwa wewe. Yaani tuko na kuona mwezi pale, tunajua kisi ni Mungu ndio yuko ndani yako. Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni Kristo aliye ndani yangu.
Yaani roho ya Paulo c'est Jésus man. Mwili kuona nje tunaona Paulo. Mais roho yenye iko naongoza Paulo c'est l'esprit du Seigneur. Amen. Maana amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Wakati mtu amezaliwa mara ya pili, roho yake si roho ya mwanadamu lakini roho ya Mungu. Yule aliyeokoka na Bwana Yesu ni roho moja. Bali wewe tunaambiaka wengine sema, ni wanasema aseme wokovu inaishaka. Sasa mimi nimekuwa roho moja na Yesu. Kama nenda kuzimu maana na Yesu atenda kuzimu. C'est impossible. Impossible. Mwenye amezaliwa na Yesu, amezaliwa mara ya pili, anazaliwa kwa roho na kwa maji. Sasa ile yake inakiri, anaenda batizo. Ule ndio anaita mwana wa nani? Wa Mungu. Leo tunazungumzia kwa mwana wa Mungu. Tunapenda kuonyesha kwanza mwana wa Mungu ni nani. Yaani mwana mwenye aliko wa Mungu ni mwana yule ambaye hayazaliwa mara ya pili, hayatubu, hayabatizwa. Ule sio mwana wa nani? Wewe uko saa shetani, uko saa mapepo, uko saa muzi, uko saa nani? Yaani roho yako hayazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Hauna roho ya Yesu, una roho ya nani? Ya shetani. Wani ungeze alipopia. Umekuta kikiacha Yesu anamuita mwana wa Mungu, roho yake ikaitika na akaenda batizo. Wakati alibatiziwa, sauti ikatoka mbinguni ikakonfirma nini amefanya. Aseme kweli kweli nimeamini wewe ni mwana wangu ambaye nimetia affection yangu kweli. Wakati alibatiziwa ndio sasa Kolombe akatokea kule kaambia kuchukia. Na ile Kolombe tuende kwa explication mistake yake. Maana ya ile Kolombe c'est quoi? Wakati sisi tunabatiza mtu atubatizaje sasa hizi wengine wanafahamu. Wengine wanaanza kupatia formation, walifanya formation, mimi sasa unamaliza ile formation na kupatia kwa na karte, asimame gari utakuwa unalipia kwa budget. Kila mwezi utakuwa unalipa hota. Si hatuko vile. Parce que vile tunafanyaka ni vitu vilivyo mistake. Msikie, ungekuja unapita hapa mwenye mikono yangu ninakubatiza. Hata uende ujiparepare ya yeye, ule Jacobe, hautaendelea. Parce que vyote ni nyingine wanafanya kule ni vituturu, ni vituturu. Yesu alikuwa anasema hivi, kuna wengine walikuwa hapo kama mjomba nani? Bali mpaka anafika kule wanasema kwa hiyo nabii nimeitika. Nimemaliza plus de 5 nishakatala kubatiza. Wewe ndio analeta na Yesu na vikuuza. Na wakati alikuuza anaenda kuta mwenyewe tunabadilika vitu moja hivi. Na Pascal kwa esprit ya rebellion mara moja na kutokea hapo. Mpaka sasa iko wapi? Naanza kisomo mwangu. Unadhani somo ni kulabuka tu hivi kweli? David. Maana somo tu ni kulabuka tu. Nani hapa? Ni funguo. Somo bosi. Somo. Naomba nakula kila siku mamiza. Kila siku nalala tu kwako. Hapo nasikia yeye naomba naomba kesho. Avec ça. Asa kile confirme kwa kuonesha kisi Yesu ni mwana wa Mungu. Ni wakati aliamini d'abord le Père amu na akaenda mbadem. Na wakati alitoka mbadem, Kolombe ikatoka mbinguni ikakuja ikasimama kule. Ile ndio sauti ikatoka kule mbinguni ikasema huyu ni mwana wangu. Wakati umeandika Yesu, umetoka kumimaisha unaandika Yesu akuwe Mungu wako. Azae roho yako, akuwe roho yako. Kuko mistake inatokanaka mbinguni. Mbinguni bana confirme. Yesu umekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Mzee unaona tena ndio badala haiko vile raha. Inakuwa ni vitu nyingine na yote déjà le ciel kwa hiyo. Mbinguni na confirme. Mbinguni unafaa. Na mbinguni inaambia hizi mwana amekuwa mwana wa nani? Wa Mungu.
haiko tu maloshika tunavuka twende. No, haiko vile. Asi unajua kisipo mwingine andiko kitabu cha Timotheo, wewe wengine Paulo anaambia Timotheo usikie mtu, usiwe naombea mtu haraka. Kuna mtu anaweza fika hapa anasema nibatize sita. Hapo tu sikiseni batize. No. Huko mwenye atenda kiasi nibatize kwa sendo. So sie tu hata ubatize tu atarudia kwa ile maisha tu. Sasa ni kila problem. Tulivyo kufanya ndalicho wakati Mungu amekuchagua ukue mwana wake. Basi wakati umekuwa mwana wake umekuwa roho moja naye. Wakati ulikuwa madekwareshima niache nakwambia Mungu atapiga fimbo atakupiga atakushikote. Mwenyewe Yesu mwana wa Mungu ni yule ambaye anakuwa na roho moja na nani? Na Yesu ni yule ambaye amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kitu ambacho hakikisha kwamba Yesu amekuwa mwana wa Mungu ni wakati alitoka mule mbadani. Na wakati alitoka mbadani Deja mbinguni sitakufikiria. Amekuwa mwana wangu. Huyu ni mwana wangu ninayopendezwa naye. Mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Mathayo chapter 7:6. Mathayo 7:6. Kwa nifate pie. Kila mtu anifuate leo pie. Kila kama kusema nachoka, yule anataka kisomo pie, mpenda aliacha humu. Hapa hiyo kisomo cha Mungu, mpenda aliacha hapa hiyo reverend. Hapa tuko ndone. Unakuja kujifunza, tunakuonesha kweli ya nani? Ya Yesu. Mathayo 7:6 inasomeka hivi. Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni ni mkamilifu. Kristo anasikia. Yaani wakati mtu amekuwa mwana wa Mungu, amezaliwa mara ya pili, amezaliwa kwa roho na kwa maji, hatakuwa tena mtu wa desordre. Atakuwa mkamilifu kama nani? Kama baba yake aliye wapi? Siku wanasema je, mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Mati. David. Uko mwana wa nani? Wa Mungu. Baba yako ni nani? Ni Mungu. Mungu yeye ni mkamilifu. Mungu akisema kitu haishurudiake. Mungu akisema anahukumu, anahukumu. Mungu akikatala kitu na amekatala. Wakati umekuwa mwana wa Mungu, umekatala na bora kutembea kulingana na dunia hii. Hautatembea kulingana na dunia hii. Basi umekuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Hautatembea kulingana na dunia hii. Unakuwa mkamilifu, unakuwa na roho ya Mungu. Mwana wa Mungu anakuwa mkamilifu. Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema muwe wakamilifu kama vile Baba yenu ni mkamilifu. Anakamilika Mungu yake yote yanafanya. Hakuna mwenye anasema wewe yeye kama ni kwenda kutisoma ndio mfeli. Kama ni kwenda kuhubiri ndio mfeli. Na ndio maana Mungu anasema ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Kama ulishaitika maneno ya Mungu bakie Mungu, tusiende kwa tena umegeuka, utapanda kwanza nje tena kwa shetani, yaende tena kwa nzema yule hiyo ya namna gani? No. Umegeuka, umeacha mbele. Haiko tena ndio yako. Yaani mwana wa Mungu anakamilika paske mwenye iko ndani yake ni Mungu yeye pekee yake. Uko na roho ya Mungu. C'est Seigneur qui est à toi. Unakamilika. Uko ndani, hakika mwenye iko ndani yako ni Mungu. Mungu anakamilisha. Esprit iko wewe ni ya Mungu. Na ndio kinacho wanakuita mwana wa nani? Wa Mungu. Okay, kila mtu anifuate. Kila mtu anifuate. Okay. Mwangalie migomba kule nje. Mgomba inazalaka nini? Mgomba inazalaka nini? Mgomba. Unaona kama anapeleka mgomba? Mgomba anapeleka pale kesi. Wakati unapanda pale, mgomba wanasema ile mgomba ishatokea kwa nini? Vitoto. Vitoto vya nani? Vya mgomba. Vile vitoto vitatokea wanasema ni vitoto vya nani? Vya mgomba.
Kile kitoto sasa kitakomala hakitafanana tena kalanga. Kile kitoto kitafanana nini? Mgomba. Kitafanana nini? Mgomba. Hakuna siku imba itasalaka bata. Hakuna siku ng'ombe itasalaka kanyalungu. Hakuna siku kanyalungu katasalaka chikoro. Hakuna siku Mungu atasalaka mbuzi. Mungu atazala mbuzi. Alizala mbuzi. Mtoto anatokea mdomo. Na waganga na wanatoka pale watu. Ndio amezala binyanya. Na hospitali waganga wana daktari anaumwa mbuzi. Yaani Mungu anazala moto. Nyama inazala nyama, mgomba inazala mgomba, na Mungu anazala nani? Mungu anazala nani? Mungu anazala nani? Mungu anazala nani? Mwambie nishikia. Mungu anazala nani? Mungu anazala nani? Mungu anazala nani? Mwanadamu anazala mwanadamu. Sawa? Mbuzi inazala mbuzi. Mgomba inatoka mgomba. Na Mungu atatoka kwa nani? Mungu. Na ndio kinaacha Biblia inamuita mwana wa nani? Mungu. Sio ile hapo. Ndio hata Biblia inasema wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Maana kitu kwa nani kwa nani? Mwana wa Mungu. Kitu kwa nani kwa nani? Nani kwa Mungu? Hakulize Mungu. Mwana wa Mungu. Mungu anazala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazala nani? Mungu. Mwenye tano wale mwenye alizaliwa atasema ni nani? Ni Mungu. Il faut réfléchir, il faut bien. Mungu anazala moto. Wakaona mwenye alizaliwa alizala nani? Sasa watasema alizala mbuzi. Hapana. Alizala nani? Mungu. Sasa kama na Mungu alizala, watasema kama huyu kama baba yako ni Mungu, watasema mwenye alizaliwa ni nani? Ni roho. Mwana wa Mungu afika kwanza mwana. Watasema ni. Bwana tuko kwanza kushara. Sawa? Simona mtu anazala, wakati anazala. Huyu mtoto mzaliwa sawa? Watasema ni mbuzi wala ni mtu? Ni mtu. Mtu. Sawa. Si watamuita ni mtu. Okay. Na Mungu anazala. Sawa? Na wakati huyu Mungu amezala, huyu mtu mwenye alizaliwa na Mungu atamuita mbuzi wala atamuita nani? Mungu. Sasa wapende. Na watu wa mingi wanazaliwa na Mungu hawajui kisi kama ni Mungu mdogo. Sio pale. Sasa ile kila problem. Yaani wakati tunakuwa dunia, Mungu anatutukia dunia, yeye anatufunia siri. Lakini pia tuko na tizarao, wao wanajipatia valeur, wao kwa mwisho, wao tu kwenye watu kulialia. Mungu alijaa kusema sema ile ni mwana wangu. Ndio dunia kama hawaone Mungu wanaona nani? Mwana. Wanaona Mungu mwenyewe anatembea. Yaani ule ni Mungu, wewe ni Mungu, ule uko Mungu, lakini tuko na Mungu Baba yeye. Sio mimi. Wewe uko Mungu Baba, uko Mungu Mwana. Tuseme hata Mungu Mwana. Amina. Uko mwana wa nani? Wa Mungu. Aha. Lakini wanakuita mwana wa Mungu kwa sababu umezaliwa na nani? Na Mungu. Mungu ni nini? Ni roho. Mungu ni nini? Ni roho. Anazalaka nini? Roho. Ambapo maana ingekuwa ndani yako ni roho ya nani? Ya Mungu. Mwana wa Mungu. Mafrere nyewe mko humu Moise. Nyewe wote mko nanisikia Messie Achille. Kama umeenda jua gisi mko ni Mungu kidogo, na kama roho zenu ni za Mungu, mtakuwa tu watu wa kukua mwa hii dunia,
unajite considere. Unajua kisi mwana wa Mungu anaweza kena mwaibu ndemo watu wote wanafunga milango. Ndio. Bongo kweli. Kweli. Wazi. Unaweza kena mwaibu ndemo mwaibu Kongo. Kila mtu anakia anakutafuta mmoja atapata huyu tunaulipa. Unakena. Mwenye iko ndani yangu niko mwana wa Mungu. Mwenye iko ndani yangu ni Yesu. Ninaongozewa na Yesu. Masemi yangu ni ya Yesu. Mwenendo yangu ni ya Yesu. Paske mwili inaongozewa na roho. Haiko roho ndio inaongozewa na nini? Na mwili. Mwili inaongozewa na nini? Na roho. Kuna kwa wengine wenye roho yao inaongozewa na nani? Na mwili. Na mwili. Roho yako ikiongozewa na mwili utakuwa naenda ishia tu mzamu. Maana vinye viko mwili tu ni tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi kautuma tu ni kwa tu mwili. Ndio. Lakini roho yako ikakuongoza tu vitu vya yuyuyuru, ile itaonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mungu yeye ni roho. Mungu afanyake vitu vya chini. Anayejidanganya kwa anafanya vitu vya yuyuyuru. Mungu anawaza vitu vya yuyuyuru. Mungu anawaza vitu vya yuyuyuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli. Leo Corinthiens chapitre 5 verset 17. Unazaliwa mara ya pili. Unazaliwa kwa roho. Unazaliwa kwa roho. Unazaliwa kwa roho. Leo Corinthiens chapitre 5 verset 17. Leo Corinthiens 5 17. Ninasema kwa jina la Yesu. Amen. Hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani yote yamepita, tazama maneno yote yamekuwa namna gani? Mapya. Umezaliwa mara ya pili. Zaidi wakati umezaliwa ni mara ya pili. Maneno yako yote ya zamani yameturukuru. Inaona nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefika. Unakuwa unasharati kaka, unasharati kwa tumeutia wapi? Nyuma. Ulikuwa mwajirati, umezaliwa mara ya pili, sasa unaanza procedure komanda kutoka Mungu wake rati. Maneno yako ya zamani yote imefanya nini? Imepita. Zamani ulikuwa huko mwana wa Mungu na sasa umeanza procedure ya kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Maneno ya zamani imefanya nini? Imepita, inaisha. Unaanza kutembea na nani? Na Mungu. Umekuwa na roho ya nani? Roho ya nani? Ya Mungu. Umekuwa mwana wa nani? Mwana wa nani? Wa Mungu. Hautatembea tena sawa mtu mwenye roho ya mwanadamu. Yenye ulikuwa anatembea kwa zamani. Unatembea tena mwana wa mwanadamu. Ulishakuwa na roho moja na nani? Ulishakuwa na roho moja na nani? Sio mimi. Umekuwa roho moja na nani? Na Yesu. Yaani utaenda tembea pamoja na Yesu. Utaenda tembea naye kwenye Yesu anaenda na wewe ndio unatembea. Umekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ya zamani yote vimefanya nini? Mwana wa Mungu. Mwana wa nani? Wa Mungu. Aliyezaliwa mara ya pili. Alizaliwa kwa roho na kwa nini? Amen. Ufanye kile. Kitu niko natafuta pale. Inaomba mtu ajue hali yenye Mungu amekupatia. Mwenye ni mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya pili. David kuzaliwa mara ya pili haiko kuzaliwa kwa mwili, kuzaliwa kwa nini? Kwa roho. Roho yako haitakuwa natembea tena kitu wewe unatembea zamani. Zamani ulikuwa unawaza vitu vya chini. Umeshakuwa na roho ya Mungu, umeanza waza vitu vya wapi? Vya Mungu. Amen. Unajua vitu vya chini. Vitu vya chini. Ule mbaraka vile vya chini. Unaona? Mtu mwenye iko na vision ya maisha yake. Amina. Haizi poteza kwa wakati yake tena mbaraka wa Fred. Kama mimi. Vile ni vitu vya nini? Chini. Choma.
haiko tena vile vitu vyako vile. Wakati umekuwa na Yesu, umekuwa na roho ya Mungu, Kristo ni ndani yako, umekuwa na roho moja na Mungu, hajawaza vitu vya kimungu. Hajawaza vitu vya nini? Vya kimungu. Vitu vya yulu sana. Wewe ndio unasikia. Hajawaza vitu vya kimungu uzuri. Angalia, mwakili hapo anasema sasa nimekuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Mungu asifiwe. Mwana wa Mungu. Maana baba yangu ni Yesu. Baba yangu ni Mungu. Baba yangu aliumba mbingu na dunia. Baba yangu aliumba mbingu na dunia namna gani? Akaumba na mambuzi na manyama na masamaki. Unaona? Yaani akili yako haiko tena kuwaza vile mazambi, unapata udimasia ya kurefresh. Akili yako, roho yako imekuwa roho ya Mungu pia. Ona. Vyote vile viko dunia vilitoka kwa nani? Vilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wakati uko mwana wa Mungu, kama vyote vilitoka kwa Mungu, ndio sisi hapa niko na roho ya Mungu. Vyote na mie kuanzia sasa vitakuwa natoka kwangu. Amen. Vyote vitakuwa natoka kwangu. Mkaribie mtu akakuteseka kwa mtu anataka nini? Amen. Msamaha yangu mkakosa kitu, mie ndio nitakuwa solution. Msosiete mkakosa kitu, mie ndio solution. Mkongo mkakosa amani, mie ndio nini? Solution. Parce que umekuwa sawa baba yako, solution yote inatoka kwa nani? Umekuwa sawa baba yako. Solution ni yote watu wanakimbia kama Mungu akosi kwa dunia. Sasa wewe uko mwana wa Mungu, na wewe sasa basi baba yako ni Mungu, na wewe watu wanaweza kuwa kukimbilia. Unakuwa solution kwa problemu wa hii society. Mwana wa Mungu ni mwenye solution kwa problemu wa hii dunia. Amen. Sasa unanielewa? Ndio. Mwana wa Mungu ninarudia Kristiano. Ni mtu mwenye yeye ni solution kwa probleme kwa hii dunia. Mwana wa Mungu, mwasase ya Mungu, wewe ndio unaona. Kama hii dunia haina amani, wewe ndio uko naona. Kama hii dunia hakuna furaha, David, wewe ndio unaona. Kama mjamaa yenu hakuna parcel, wewe ndio unaona. Kama maji ni soma hatuna ngoma, wewe ndio unaona. Kama mpardie unakula kitu fulani, wewe ndio unaona. Wewe ndio unaona nani? Wa Mungu. Mwana wa Mungu ni mwenye iko mdimasio na nani? Ya yulu. Iko mdimasio yule ya kimungu. Yaani ile roho yake haiko ya kuwaza vitu vya chini. Vile ya mbaraka, kumwizi, kuiba, kuua, vile ni vitu vya chini. Mtu ambaye ni mwana wa Mungu anakuwa na roho ya kimungu, akiwaza kama namna gani anapasha kuwa solution wa hii dunia. Amina. Watu wote wa hii dunia wanakimbilia nani? Amen. Mungu. Wa hii dunia watu wote wanakimbilia nani? Mungu. David. Wa hii dunia watu wote wanakimbilia nani? Mungu. Sasa wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, unasema watu wote kwa msasi ya Mungu, Mungu anamuona wewe ndio anaona, kumbe wewe ndio unafanya nini? Unakimbilia. Kwa vitu ya chini ninaona nawaambia, niseme mjitofautishe. Baba yako alikuwa mshingiri, na wewe unapata kuwa mshingiri. Baba yako alikuwa kupeleka mamimba, na wewe unakuwa kupeleka mamimba. Vile ni vitu ya chini. Amen. Ni vitu ya wapi? Ya chini. Ndio. Lakini sasa leo Mungu amekupatia neema, umekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu amekupatia neema, umekuwa mwana wa Mungu. Hautawaza tena kulingana na matendo ya kizazi, utawaza na utatenda kulingana na jinsi Mungu anatendaka. Mungu anakuwa solution kwa kila watu. Mimi. Was. Mwana wa nani? Wa Mungu. Bakristo leo wanaliaka, wanaliona mtu analia, nilienda kujisoma na pata hiyo solution. Mungu anataka wewe unabuti kwa tangatanga mwenye maombi huku. Biblia inasema taifa inapotea kwa kukosa kufanya nini? Mshukuru. Unatangatanga juu ushakosa sababu kufundisha.
Lakini neema yako ni kwamba kwanza wache njoo hizi wewe uko solution. Yes. Haleluya. Haleluya. Hapo tutaendelea kuwa mwana wa Mungu leo. Kuwa mwana wa Mungu leo. Kuwa mwana wa Mungu leo. Maneno ya zamani imepita, yote imekuwa nini? Mapya. Unaanza waza sasa mwana wa nani? Wa Mungu. Angalia watoto wa patro. Unaona watoto wa patro. Unaona watoto wa patro. Mtoto akijua kisi patro, babangu ni patro. Ukikuta hata mtoto kumkuta kwa masomo, akili yake yeye hawazake tu saba peti wa chini chini. Yeye kuna kisi babaki kuna kisa ma actros, babaki kuna leta ma contenel. Vile vile vinaoka kwa akili yaone mtoto wa nani? Wa patro. Tunaona watu wa kulialia pasikia tena kama tuko watoto wa nani? Uko hapo umekuja hapa kutisoma, uko nalia sana, sekomsi tena bazeni pale mimi ndio nikumbaka bro. Hizi uko pale hata ukusomaka, hata ukisomaka, uko na vitu vionezi leta kwa hii dunia vinasaidia watu. Amen. Meangalia kisi uko pale, wewe unacheza rao, mimi sikusomaka, sijui na kusema frase, unaona na watu wanasema sikusomaka. Mimi siwezi kusemesha vile. Na kwenye watu watakuwa wanasema kwa frase, wanasema kamani, oui. No. Na wewe unasema alinga moso. Beba. Wewe kuendelea kufrasa, atoje ya frase. Mimi najua frase mais sikuwa kusema. Inapenda sipendi kusema hapa. Juu nikaisema hapa nyewe wote na mnakimbia. Wanaweza zikia sana. Washinua leo Washinua ni pei ya kwanza dunia nyiko ya kujabarishi. Kile kinataka Washinua wanakuwa matajiri sekwa. Kule kila mtu anatumikisha zawadi nyiko mwenyewe. Ukua ukisomaka ukaona vitu vinavyokuwa mane shina fabrika yote basi kama anacheka kila mtu liberte. Kama baba alikosaka pesa za kumsomesha, wewe mko deja wewe mko mapiesa za Mungu alishavitia. Tatu hawezi create na dawa, ni watu daktari walishakaenda soma. Wewe mtu mwenye ujue na alfabet, wewe tunakuwa na alfabet. Wanaweza zikia sana. Wewe unapata dawa yenye daktari walishaka wanapita kwa mashine yote hiyo wewe tunakuwa nayo. Inawasauta waletere dawa hizo kama mnaizarau usheje na mkabulbo mimi na yambale kuna yambale fre hii dawa pesa moja ni $500. Mungu anajipatia valere na pesa ndio kwa anajipatia valere. Mungu anajipatia valere. Mungu anajipatia nini? Uko mwana wa Mungu hata unaweza shikia ulimwengu kwa nini wa pili ukapa ni mimi niko nimesoma na baba bibi wangapi? Anja ona maplaza kwa hapa mimi na kwa mbibi wa mwangu. Na kwa anakuwa na mwangu unakamata na ilikare ya kwako bwanako atokana na gari pembeni hivi inakuwa tokea kule asana pia tipi mara unafanya kimbia mara kwa ndio kufungulia ile ndio maplaza ya watoto wa Mungu. Hapa hapo tena vya chini. Mwana wa nani? Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu hakika. Ya pili, nimesema kwa kwanza mwana wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya wapi? Ya pili. Na wakati amezaliwa mara ya pili amekuwa na roho moja na nani? Na Mungu. Ya pili, mwana wa Mungu yeye ni Mungu. Amen. Watu watasema leta verse. Agora ele também deixa com essa verse. Agora também uma verse na nossa bui. Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu ni nini? Ni Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu ni nini? Ni Mungu. Sasa unajua kisi kwa Mungu. Na wewe kama Mungu mwenyewe ni kadogo lakini kama Mungu kadogo. Unaangalia nyota. Nani kashaona manyota? Manyota kuna wapa nyota unaona nyota hii idogo. Wewe unapoiwa ile ya kabambi
zaidi sana kwenye kama ushapima lala hichi. Sasa inafika 2h, 3h, 4h. Pale ndio unaka hichi. Unaona manyota iko naangazia. Kwa hiyo nyota ndio kunakuwa ile kubwa. Si wanadamu tuko ni Mungu kidogo. Lakini Mungu iba kubwa. Ndio Mungu Baba na jina lake Yesu Kristo. Amen. Mwana wa Mungu ni Mungu. Maana ya kusema Mkristo ni kusema petit Christ. Ameelewa bien. David, maana ya kusema Mkristo si ule ni Mkristo ni kusema ule ni petit Christ. Bali sasa ya Yesu wewe pale kwa Yesu kama usiwe na jisarau bali ndio maana ungeona mtu unapitana na waza sema neno inasema mwe mtemo nasikia merde de la vie wala sema si maana sana nisipenda ubiri wala sema merde de la vie si Yesu serviteur de Dieu kwa hiyo kiti yako hauna desmen utakuwa deja umetoka mwe mtemo mwe mtemo hakuna mtu mwenye anaweza pia Mungu asihubiri. Okay. Nani kabisa na video tunatuma kwa mitandao. Nani ndio bibo. Na Mungu alalako neno napita mwele neno yako. Maneno neno na bila na saa. Unasikia bache kimbia bili. Unasikia kwa amegonga ameenda kwa hospitali mpaka waenda kutafuta wewe ngombe. Unamwambia omba pardon Mungu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu akisema neno Kristiano, ile neno itakufuata. Mwana wa Mungu akisema neno, mbinguni zinakonfirma kama neno yake. Akisema neno, akisema neno, mbinguni zinafuata konfirme yote mnayosema. Parce que ni mwana wa Mungu, naye ni Mungu yeye peke yake. Jean chapitre 10:34. Jean chapitre 10:34. Inasomeka hivi. Jean 10:34. Inasomeka hivi. Tunasema mwana wa Mungu ni nani? Pia jibia. Mwana wa Mungu ni nani? Okay. Inasomeka hivi. Yesu akawajibu. Acha nikamate verse 33. Wayuda wakamjibu wakasema, kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe ila kwa matukano, kwa sababu wewe uliye Mungu unajifanyiza mwenyewe kuwa Mungu. Verse 34. Yesu akawajibu, haikuandikwa katika Torati yetu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? Ripoti ya kwanza ni Yesu. Wayahudi wanataka kutupia majio. Wanasema kwa wewe mwenye uko saa mtu uko najifanyiza kama wewe uko Mungu. Kumbe Mungu alishaandika kule zamani. Zaburi 86 asema kwamba wanadamu wote ambao wamemwamini wao ni Mungu. Mungu ni dogo. Yaani mtu mwana wa Mungu yeye ni Mungu. Yeye pekee ni Mungu. Okay. Umeona verse ya kwanza? Verse ya kwanza kusema ninyi ni miungu. Wewe unasikia kwamba ni Mungu, lepie. Mtoto wa Mungu yeye ni Mungu. Hasa msikii. David. Nani jandie na Mesia shili msikii. Mungu anasema, Mungu alipanga namna gani? Akasema nuru iwe. Nuru ifanye nini? Iwe. Na nuru imefanya nini? Ikawa. Maana Mungu yeye ni bora. Mungu yeye ni muumbaji. Mungu yeye ni muumbaji. Na sasa kama mimi hapa niko mwana wa Mungu na mimi nitakuwa muumbaji. Kama niko mwana wa Mungu na mimi nitakuwa mimi muumbaji. Mungu aliumba kwa nini? Kwa neno. Ndio maana mwana wa Mungu, maneno yote ya kutoka mkinywa yako kumbe inakuwa maneno ya kuomba. Ungekuwa na maneno ambayo hayumbage mtu matamtema wewe. Maneno
kumbe inatoka mkilo yote inakuwa maneno niko mystic. Mbona sikia wiko na hubiri hapa? Tuombe Mungu kwa ajili ya mkutano. Ile siku mvua haitanyeshaka. Niko pale niko kimya. Niangalie kwanza experience mkipiti kwa. Hapo anasema kwa sign on. Ule ndio mtoto wa Mungu anasema neno na neno inafanya nini? Mwili. Wanaweza sikia. Mwana wa Mungu anapaswa sema neno na neno inafanya nini? Inatimilika. Amina. Mungu anasema nuru iwe. Asema na kule milima. Ndio maana maneno yote yenye mnasemaka, sawa? Mtoto wa Mungu mwana wa Mungu asemake msemake, huo kusema na kusema sema. Amen. Mtoto wa Mungu hawezi sema kwa nchi, kwa chile, kwa nchi. Umeona mtu amevaa pantaloni kwa filia mbele yako kwa filia. Umeona mtu amevaa kiatu, sasa tena anatoka mbele, sasa tena anatoka. Unaona mtu wa kusema, mwana wa Mungu hakuwaki ufinde. Mwana wa Mungu ni mtu mwenye anasema neno na wakati inasema inafanya nini? Mungu. Patikeni ni nani? Ni Mungu. Ambia jirani yako kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni Mungu yeye pekee yake. Amen. Tulisema hivi, yule aliye mwana wa Mungu amezaliwa mara ngapi? Kuzaliwa mara ya pili kwa roho yake ndiye imezaliwa kwa roho na mwili. Na tulisema kwamba roho yake ni roho ya nani? Roho yake ni roho ya nani? Ya Mungu. Okay. Jean chapitre 14 29 à 10. Mwana wa Mungu ni Mungu yeye peke. Msikuwa jizarau wakati mko naishi mwa dunia. Mtu anataka cheza na wewe. Msikie. Mate nani jandi. Yeye wote ni mko. Mtu anataka cheza na wewe, anataka cheza Mungu wako. Mwambie hivi, wewe ukicheza na Mungu wangu, Mungu atakupiga usiku. Mwambie usiogope. Ile neno Mungu ataenda ibadilisha mwili. Watu wasipata kuzoea. Mungu asikuzoea kule mkartisha vile. David, Mungu asikuzoea. Ndio okay. Niletee tu shida yako ule mtu unapigana nani? Mtu anataka kuzoea kule mkartisha David, wewe Kristo. Ule tata ule tutampiga, ule dada, niletee shida yake. Ule mtu nitampiga aishiwa tarigeni. Watu wasipone tena nasikia. Mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Septembre. Jean chapitre 14 verset 9 à 10. Inasomeka hivi. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, wala hamkunijua mimi. Ambaye aliniona mimi ameona Baba. Ule si mwana ndivyo anasema. Ambaye aliniona mimi ameona Baba. Verset 10. Hamjui kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu. Tuko ninaonyesha kisi mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu yeye peke. Ndio Yesu anaonyesha kwamba mimi ijapokuwa mnaniona nje niko mwana, lakini Baba ni ndani yangu. Yeye ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yake. Mwana wa Mungu anakuwa niko ndani yake na Baba hakika naye anakuwa niko ndani ya Mungu yeye peke. Amina. Fred ndio baba masikia Mungu ananisikia huko. Kwa sababu vile Mungu anakuita kwa mwana wake, wewe tena wewe unazaraulisha Mungu wako, Mungu wake. Mungu anakuita kwa mwana wake. Wewe tena wewe ndio unazaraulisha Mungu, unaenda ingia kwa matendo mabaya. Kumparaga. Ulevi. Kudabani. Wizi. Wewe wana nani? Wa Mungu. Vile Mungu hapo akukwambia sema utumike, Mungu hapo anakuambia wewe iba. Mungu hapo. Omwana mwana wa Mungu anakuja iba vyako. Kwa wewe unakwenda iba kwa watu wengine. Pamoja wanafurahi. Yaani mwana wa Mungu ni Mungu yeye peke. Huyu mwana wa Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na watu wanashangaa. Mwana wa Mungu yeye ni Mungu. Na Mungu Biblia inasema Mungu ndiye aliumba mbingu na
kreye. Mimi babiaka siku tukoka humu pamoja. Mwana wa Mungu anapasha kreye. Ulishaka kreye nini? Kama haukusomaka, sikia, kama haukusomaka, wanakuchapa sababu utapata nini maisha. Vile vile viko mwewe, niliona watu utapata huyu garson hapa. Alishatengeneza, hakusomaka kwenda elimu masomo, alishatengeneza plan ya nyumba. Kanatia tu kukarato, kanatia nyumba kama ya 10 etage. Kanaitengeneza ya nguvu sana. Nyumba hii wanashikaka hii ya sawa engineer. Kanatengeneza nyumba ndugu. Wanasema mtoto alikosema kumsomesha masomo. Ile nyumba wakati kanatia tengeneza wakaenda kwa engineer, wanakapatia mara $100. Plan ya nguvu. Mungu, mwana wa Mungu yeye ni Mungu. Na Mungu ni muumbaji. Anapasha umba vitu vipya. Hii mikrofoni yenye niko nasemea hapo, mtu alikala katika hii mikrofoni, mtu anaweza kuwa anasema na mikrofoni hivi. Hii therapy ndio mikrofoni. Ule ni mtu alikuwa ule mtu aliwazaka. Hii mikrofoni tokana pia na Mungu gani? Aliwazaka. Ile sentence iko nalia pale. Ule ni mtu aliwazaka sawa wewe. Akawaza hii sentence itakuwa na nani na Mungu gani? Amen. Hii kipi? Yeye tunaikalia hivi tunaikalia hivi. Ule ni mtu aliwazaka tu. Ndio imekuwa ikata na kwenda hivi. Kwa nini mtu atakana ikala kwa hivi? Mwana wa Mungu ni mwenye anawazaka. Mwana wa Mungu ni mwenye anapaka vitu vipya. Hauna kitanda, hauna pantalo, hauna malete, hauna kapitali, hauna nasa dolari. Hauna na nini? Uko tu na telefone, ya 13 Pro Max. Hauna kitanda, hauna malete, unateka manguo mozofia. Asa leo unasema leo na mimi niko mwana wa Mungu, na mimi natafuta mwanamke ninaoa. Sema yote. Ninaoa. Lakini mtu anacheza na badala. Unaona tu mwanamke ni bonjour je t'aime, mwanamke ni pesa. Ndio. La. Mwana wa Mungu anapasha kutumika. Tafuta pesa. Unataka wanakuja wanaangalia kukuli. Wanasemesha kweli kwa freni huwa tunakuwa na biana. Haona kitanda, nadra, haonayo, na oreye. Unalala na wadogo yako. Unalala na wadogo wako, tango wadogo wako wanakukoyoa nako. Wala hata na wewe ndani na koyoa. Wanasema sasa leo nitafute mwanamke, haona kitu. Haujui na kucreate, haujui na kupiga na ngazi. Haujui na kutengeneza na savu, haujui na kutengeneza na nini na chaki. Mnajua kazi za mimi Jacob nimeshapita huko. Mimi nimeshapita makazi sabuni tayari. Mandazi bukati tayari. Kutengeneza mambabla tayari. Kupiga mikati tayari. Kutengeneza machaki tayari. Nilishaka kwa fena kwa nyele za watu. Niseme nini niache? Nishakuwa muranda. Nishatengeneza na kumadifa. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu ni wa kuwaza. Kwa maana mie Mungu mimi ameniumba niko mwana wa Mungu. Na mimi nakuwa sasa Mungu na amuna gani? Mungu watu wote wanaenda mulilia. Asa wewe uko mwana wa Mungu na wewe utakuwa kulilia kwa nini? Kwa ndio wewe ndio unataka kulilia watu wengine. Ona wewe watu wengine Mwosofi. Nishapata mzee. Anaenda pia na mamake. Nishapata mwanamke mwanatano. Unapata mwanaume wa Usofia. Sema anashitapa na kukanumia chakula mwanaume mwanatano. Mwanaume wa Usofia hana nasa dola. Hajui na kucreate kazi.
Yeye ndiye kupata makuta kwa nguo, anavala manguo, anavala hiato, unaenda kuona mdau mkaka kaisha jipamba kabisa, kaisha kata na foto na kaisha na kifunga. Unaona leo kuja kwa makofi moja hivi, hatu anatia makofi za hivi, anatia makofi za hivi. Sana anatia kwafe, anatia na mwigizo manual, anatia msikilizaji, na kwa kuna kama anafanya kwa wapi, anatia msikilizaji, na zote nimepata kazi wanakabie. Unaona kwanza aspe, utakosa huko mafosete, wewe mafosete ndio wale wanakula mafosete. Ayo leo unapengia. Mwana wa Mungu ni Mungu yeye pekee. Anapaswa create vitu vipya. Amen. Eske unajua siku neti kwa furaha wakati tunapokuta mwadi jisomo wetu tunakuwa milionere wa hiyo. Wengine wiko nabeba makartofu watinanifu na mimi nikuwe mwana wa Mungu na mimi watu kuwa mwana wa Mungu ndio wakati watu wiko nakia kulilia. Nipatie hiki, nisaidie hiki, wala. Hiyo Sofia. Leo tutasaga. Biblia inasema Mathayo chapitre 8 verset 20. Biblia inasema kwamba Mungu yeye halali. Biblia inasema kwamba Yesu baada ya kuhudumia mtu mmoja akakuja Yesu akamwambia Baba, unalala wapi niende na wewe? Yesu akasema mwana wa watu wana kukutia kichwa. Vile Mungu yeye ni mtu mwenye halalake. Mwana wa Mungu ni mtu mwenye halalake. Frère, wakati Mungu anaishi Mungu watoto wa Yesu. Usiku wenu haiko tu kwa nawaza wa bibi. Bwana. Bibi. Pengine biko naweka makonde za madini yo. Mama, biko na kwende unashinda na ku $1 par jour. Wewe kaka wa Mungu, tena uko na afile, unaiba na sana. Unashinda na $1 par jour. Choma. Biblia inasema kwamba Mungu mwenye tunaamini yeye ni Mungu ambaye halali. Imesomee imedor halalake. Donc ya chaque instant iko nafanya nini kazi? Tunabaka usingizi na Mungu na usiku iko nafanya nini? Iko nafanya kazi iko na kuchunga. Sasa na mwana wa Mungu vile ndio unapaswa kuwa. Unapaswa kuwa na wingi wakati ya kupumzika, unakuwa na wakati ya kutumika, unakuwa na wakati ya kuwaza. Na wakati pia ya kuomba, na yote ni ndani. Mtu wa Mungu anarepantia kwa wakati. Niambie kwanza Andre Mungu, tuikale kwanza Andre Mungu. Wakati yangu wewe mwana wa Mungu unarepantia kai. Est-ce que wakati yako tu na wewe unaweza je na kwa nafaa desert nitamie mwana wa Mungu masaa 2 anaenda kwa telefoni na wewe katia nazo ulijipaka tu kila wakati unaposikia telefoni kila siku telefoni inakula pesa inakula makuta za mingi mimi telefoni yako haiko na kuingia nadi fra hiyo bora ile inaenda hivi ile inakuwa kule kwa TikTok ile wewe tena uko naona ile nafasi kete inakutetea unacheka tu pale soko na video unacheka tena video nyingine ndio uko distraction mwenyewe mpaka TikTok iko natumika wewe uko na jidistray iko mkazi mwenyewe mpaka TikTok inafanya nini iko natumika wewe unafanya nini uko na jidistray mwenyewe. Au français, ça doit commencer à définir la récitation de ce mot. Tout flatteur vit au repas de celui qui l'écoute. Ukikuta mtu anafanya marketing, iko acha dia pale majini zake na vinani hapo. Anapiga na nuru. Anapiga na sema, anacheza. Ipo wewe ukupoteko. Na wewe unacheka na wewe. Unacheka. Endelea. Na pia na stand pale. Watu ni stand pale waweza nizogea tena pale kwenye wanatezea. Yeye iko marketing yake iko wewe anakubeba. Na wewe sikwenda kupata wengine. Na wewe mkazi yako sikwenda kuwafutia. Na wewe sikwenda kuwafutia wengine.
wa Mungu haiko wa kulala. Unaangalia watu unaona mtu anafataka lalo na lala saki yako friend. Mungali masheni hiyo ndio unafika kwenye ndani masheni. Ikifika dinner wala desert unalamuka usikamate telefoni yako. Anja uanze pia maisha yako utafanya usiku. Siku inakuja kuonesha misteri iko usiku. Yote vile Yesu alikuwa anafanya mchana alikuwa anaenda vitenda usiku. Patron wa milionere wa hii dunia wenyewe wanafanyaka vitu vya kabambi wanavitendaka usiku. Wapolitisie wenye unakuta ni wapolitisie sie tunakuwa na lala hapo hiyo sasa wanaenda kutana kumaremu. Usiku iko misteri yenyewe ameyashua. Leo usiku ni kulala tena sasa utazunguka tu cha kwanza telefoni. Tena telefoni haingizake kitu. Ukita telefoni yangu nilimzaka serikali basi Mungu anibariki hata nimzaka ile ya pesa serikali. Tena ya pesa serikali haita kuingizia hata kitu kimoja. Tena sasa inaharibika tena usikume niuze hiyo nyingine. Ukaenda kuuza tekwili Omona bana hii tumerudi hii na mshaka hii iko diari hii telefoni hii ya matushi. Ya mama upande mwenye umeita. Eske kwanza telefoni yako kadi yako kwa M-Pesa. Iko kwa M-Pesa. Kumwezi unapiga kwa ngapi? Wewe mwana wa Mungu. Kadi yako iko kwa Airtel Money, wale iko kwa M-Pesa. Mimi hakuna siku shapata na jifra. Na kweli. Ya makote zenye unafanyia kwa telefoni. Hauna vitu tunapost. Sende mwa hakuna tena ndio ndio vifaa ya M-Pesa wala ya Airtel Money. Telefoni zetu ziko na kazi gani? Mwana wa Mungu ni mtoto mwenye anawazaka vitu vya Mungu na kumuingizia na wakati unakuwa uko naingiza vitu ili usaidie watu. Sema amen. Asia sikia sema amen penda. Amen. Haleluya. Amen. Mwana wa Mungu ni Mungu. Wakati uko na Yesu, roho yako haiko yako ni roho ya nani? Ya Yesu. Roho yako ni ya Yesu. Roho yako ni ya Yesu. Wakati unaweza tu unaweza tu yaza, ona msikia. Nikuelezee, nani anapenda sikia? Kia mkono hapo nikuelezee. Na wakati niko nawaelezea, naomba sasa mnatia sadaka. Hivyo mimi nakuonesha na wakati unafika mbele ya Mungu sikia ndio ninaenda msikia. Hali mimi ndio ubavu wako. Anamwambia wanaenda zilikuwa wananuzia na mai. Niko kutoka ushinga. Wewe unatoka mshinga kwa mtu mzima. Uko na $1 ndio yote ndio yuza kama chikwenu. Ndio unabakia kupiaka. Uko na $7 mama yote ndio yuza kwa manguo ndio unabakia kupiaka tena unaanza kusero. Ule ni mshinga. Hakuna furaha wa hii dunia wakati uko na Yesu. Wakati uko na Yesu na uko na pia na pesa mtoshi. Furaha ya kwanza ni Yesu, ya pili ni pesa. Mtasema mteule pasere ni wa kimwili. Niko wa kimwili, siko wa kimwili ndio reality. Mwenye iko na pesa na kwamba niko na roho, iko na Yesu, anakuta na mposha kwa Mungu lara. Yesu ni wa kabisa. Na wewe pasike uko mwana wa Mungu mvivu, sawa unamuona yule anayesikia vikasirano tu. Anaona jionesha ile kuvala na wewe sasa, na wewe Biblia inasema mwana wa Mungu ni Mungu. Si Mungu anamuita Yehova Rafa. Yaani Mungu mponyaji. Mungu anayeponya. Mtoto wa Mungu yoyote ni mponyaji. Kwa kweli kwenye utapitaka wewe mtoto wa Mungu umekuta mtu alishagonja mtie kwa mikono. Yesu ananielewa. Yesu umekubali ile nimesema. Kokote kwenye utapitaka wewe mtoto wa Mungu Kristian uwekea kumgonjwa mikono. Dawa haiko kusema unampatia makombe mkono. Juzi ndio jana nilikuwa nguru, niko na mmoja wale wa mama yetu waliotoka kusahau. Walikuwa hapa juzi kwa maombi. Wanafika tu
Ule dada haiko na kichwa anaikujua kichwa ya nguvu. Aseme roho anatoka kwa anapitia kudawa jina. Anapitia kudawa wapi kweli? Anapitia kudawa wapi? Piga mazuri. Simupatia compliment. Ilita tumkono kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wewe kichwa linakuwa huru sai. Ushinde na uache na umwache huru na apone. Mikono na neno na imani. Alifika hapa jana, aliletea na babelekea na madumabili frao. Ati basi sikusa uliniombea kichwa, ikepa donge nilifika nilikuwa natembea wanaisha enda zamani. Niliona mwingine aliyesema hapa nimwombee na limati wewe. Kichwa ulikuwa Mwana wa Mungu ni mponyaji. C'est docteur. Ukikuwa na unajua na dawa fulani, hii dawa inatunzaka estoma, wala hii dawa inatunzaka mishipa, wala hii dawa inatunzaka kichwa, wala hii dawa inatunzaka roho, wala maini, wala inatunzaka inaendeka mtu damu. Ukaona mtu amegonjwa, wewe mtoto wa Mungu, unaona nani wewe? Unaona nani? Kama unajua ile dawa, kamata ile dawa. Unasikia iko nalia, kamata ile dawa, uipie kwa mikono kwa jina la Yesu na umpatie akule ama akule, atapona. Na wakati atapona, sasa ndio kusoma. Ndio. Anaambia kusoma, uko mponyaji. Ndio bakula yote ya watoto wa Mungu. Mungu yeye ni mponyaji. Na wakati umekuwa mwana wa Mungu, unaona kama mponyaji sababu yako. Mungu yeye halalaki, na kwa hiyo tuko na wazi acha Kristo. Mungu mwenyewe Mungu, na sisi tunakuwa watoto wake. Mungu yeye pekee, Mungu yeye pekee ni mbarikiwa. Wangapi wanapenda kuwa wabarikiwa? Kila mkono kwa mkono. Sema Yesu Kristo. Kuanzia sasa inakamata hatua ya baraka ya kufanya kazi ili niwe mbarikiwa, ili niwe na heshima, ili niwe na mali na ili niwe na uzima wako. Acha nikufikie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye pekee ni mbarikiwa. Mungu anajiuliza bali, je, nini watu wote wanatafuta Mungu? Watu wote wanatafuta nani? Mungu. Huku mvile hata sasa ukikuta watu wote kwa Mungu, wote kwa Mungu. Ero wakati wamefika mwisho. Watu wote. Aseme leo vile tulianzia nani? Wengine Mungu ndio mwenyewe na vyote. Wewe mtoto wa Mungu wewe mwana wa Mungu, mwapsasi ya Mungu alishakupatia ile mamlaka. Jadi Mungu alishakupatia mamlaka, mkatie uko na tawala. Uko na mponyaji. Ukrea vitu mshama yenu, wakuite kwa mmeleta vitu vipya. Hapa mjisoma tumwite kama umekuwa na plan ya bien ya kufanya basi somo. Hapana kubomoa somo. Meya kwa basi somo. Msibana zania tunakwenda chezea hapa. Hizo tunayachezea hapa. Kila mtu ashaacha vyake. Leo tunakuja hapa, tunakuja hapa ndio sasa na Mungu atusaidie, atufundishe. Na wakati wanakufundisha hiyo wakati yako isikufe bure. Wakati hii isaidie maisha yako. Shanje. Mungu mwana wa Mungu. Mungu amekupatia mamlaka ya kutawala, huko mbarikiwa. Tafuta mali. Mungu kwa Mungu hapo wakukua na kulia. Unakulia sana bro. Unakulia sana. Ninapata hapa juzi, mfano mwenye anapata 10,000 francs. Anatembea anakuta huko vile wanatembea nyama wanaiba hapa, niwaambia hapa hivi.
anaiteka hapa kwa mkono hii ya goshi. Ile nyama yule unaweza kunika kwa sachet ya verre. Narudia na bwana tembea na wanafunzi utaonja kwa. Utaonja. Tena wewe ndio dini mfreda kwa ale mimi hawa wanatumia hivi. Ale. Wanasema unapatia kadi ka kila ale. Unaja tobola moyo. Unatobola. Kamoya kali patia nyama kamoya ni mili fura. Unaona? Unatobola hapo unaonja. Kana kwa mtamu ndiri. Ndio unapata tobola kwa unaona pigwa wewe. Unaona tena hizi papa. Tena mkingi. Nero deja ilikuwa 10,000 deja 3,000 imekatika. Mwingine bila anatokea kule na susi. Fosi hauta wanabarua. Fosi hautaonja. Tena wewe ndio kwenye susi. Nikatie kwanza mko bima. Mko bima. Nipatie mwenye aina mko bima. Ya bima. Nipatie mwenye ya bima watu wate. Anapatika milifa. Tena pale ilikuwa 7,000 unajua tena. Tena unaona haushinde tena. Unatembea unakuruka na mimi kwa swing. Kama yeye ni ngapi? Sensa. Pandika ya sensa. Unaenda kuna ilikuwa deje imekuwa combien? 5,000 deja. Kwa sasa unamwagilia mtu atikasi shiba. Roho ya kapanza. Pia mkono wako anambia Yesu niokoe na roho ya kapanza kwa njia ya kwa jina la Yesu. Yesu akokoe roho ya kapanza kwa jina la nani? Ya Yesu. Hii ni pepo ya umasikini. Itoka maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Roho ya kapanza ishi. Roho ya kapanza. Tukamate vile kwa mwisho niko nimaliza. Mwana wa Mungu yeye ni mtawala. Hebu sema mtawala. Uko mtawala pia jirani yako uko mtawala. Uko mtawala. Mtawala. Mfalme. Lazima vile komanda. Mwana wa Mungu yeye ni mtawala. Wakati wanakuita mtawala Ashile Matenda vipi? Wakati wanakuita sema uko mtawala. Kuko mwananchi ndio mtawala, mimi shajue kisi iko na hiyo title ya mtawala. Mimi niko na hiyo title ya mtawala pardon. Kote mtawala nafika kumbe nina tawala. Na wewe Mungu akupatie roho kwa jina la Yesu Kristo. Ona wewe mtoto wa Mungu mwenye unasomea hapa, atafika basi nyingine kwenye liko naomba. Aseme tuko mrenio. Fred, nani atatuombea? Tia mkono wa kwanza. Tia mkono wako yule. Usiitike mwingine aombe maombi. Asa wewe naomba pale na Mungu anasema amen, usiitike kitu. Wakati unakuwa mrenio mtoto anasema hapa. Na tunaenda na maombi. Na hiyo atakuombea bio. Kia nini? Mvisi spirituale wakati umetia kidole kama unaomba. Vile watu wote pale wameomba. Wamepiga magoti kwa Mungu wao. Ndio. Amen. Mimi bado nasema, nani yuko na maombi? Unaacha mwingine tu mwenye aomba. Deja mzuri si nawe wewe uko mtoto wa Yesu. Utawala na wewe unapiga magoti kwa Mungu wa mwingine. Mungu wa utatu. Ndio Mungu wa watatu. Wanaenda sana. Kwa hiyo unafika unakuwa mtawala. Hata wakati uko nafanya kule deba, David na yeye ndio mpaka deba. Unakuta watu wanafanya deba kwa register ya Biblia. Sikia. Sasa umewasikia, umesema wewe uko nasema cha Biblia, ni cha Biblia. Mimi uko limité, ni kweli ndio uko limité. Na wewe jiungo nasema ni kweli ndio uko limité. Mimi kweli njoo hii. Yenye niko nayo. Hapana kusema yeye mko anasema ni kweli ile ni kweli. Leo unasikia mtu mabongo yake hayakabadilika jina la Yesu unamsikia vile ni kweli ile ni kweli. No. Wewe jionyeshe kisi wewe ndio mtaa. Ambia jirani yako ndio mtawala. Usipige mtawala wewe ndio mtawala. Amen. Wewe ndio mwana wa Yesu. Ni lazima wewe ndio ufanye nini? Utawale. Mkusanyiko yenye iko ya watakatifu wewe ndio mtakatifu mmoja. Wewe ndio utawale pale. Unafikia ukikilio kule liko na umefika ukikumabarishi kule. Hapo usimame tuwekea wakati ya kuomba, ya kushukuru, ya kuomba na unasimama. Baba mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Na wote amen. Asifu Yesu hapa ni wako.
Sasa unasemaka amen na umeshiriki hapana. Sasa ndio problem mimi nakwambia. Unaenda kumariaje? Mari siku inakwenda baonesha sekre, haweka jua. Hii mbona iko ya makode haweka yepa. Na baonesha masekre, niko na somo. Na hiyo ndio maneno. Ya mkono wako niko na somo ya mistake. Merci beaucoup. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen. Padre Peter aleta somo, iliambia iko somo, iliwa muumini walishaka potea moyo, wanaona jumla leo mapepo zilikuwa zishanifunga nilizikoshaka wapi? Ile ndio chanzo, ile somo inaleta. Inatokana na ile mariage, unaona mtu anapita tu kulive, amfagolie tu unasikia kanuni, unapita pale unajua. Ile ni madhabahu yenye Mungu hapo pale. Hata matumbu, Plare pete, hata matumbu. Mungu madhabahu pale wewe haujui. Wewe wote na kuonesha hapo. Kwenye watu wanataka kufikia mapepo. Zaidi sana mapepo ya kufunga watu kumbaraka, mabongo, kuwizi. Jokule. Alafu Mungu yeye ni mtawala. Wakati wanakuita huko mtawala, popote mtawala fika utakuwa mtawala. Wanaweza sifiwe. Kwa kurejesha kwa watu wakati usitike mtu mtawala. Wewe ndio fanya nini? Tawala. Mungu yeye ni mtawala. Wakati umekuwa mgrupu ya watu wakati wasema. Unajua mtawala anatoka namna gani? David utapata mwana namna gani? Wakati umeshakuwa mrenyo ambao hapa ni cotisation. Wewe utawala usitike mtu alete zabibu wewe. Leo kwa kile ungeleta sadaka ya 1000 nashikaza naleta 2000. Ukileta ya 2000 unaleta ya 10000. Pamba. Unasikia kama kuongeza kwa maneno ya Mungu. Haiko vita, mais c'est ça la vérité. Ukileta ya mimi sina nasema ni kwa Mungu, leo nimepemuka kama vile Mungu pardon. Mtawala, wewe mtawala. Kwa mfano leo mtisekeni, unaona? Leo Mungu wanasema iko kumepatikana msondamu kaporale, yeye ndio amemaliza vita yote ya Beni na ya M23 yote. Na sekeni atakuwa hivi. Kana nimemula. Ili ya wale nani wanakufa huko fulani na fulani. Ili bora anaacha vitu vya wanadamu. Yaani mtawala anajionyesha msikie mtawala anajionyesha kama bado numero 1. Wewe ndio mtawala. Mtawala wa kwanza ni Mungu. Na wewe uko mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ndiye mtawala. Unajua kinacheka mtu anakuwa mkuu wa jamani jeni. Haleluya. Kinacheka mtu anakuwa mkuu wa jamani jeni. Family, kinacheka mtu anakuwa mkuu wa jamani. Hiyo, kanisa hata na franga mbele naona hata utawala. Kama uko na mwaye, wanakuta tena huko na autorite na unatawalaka, watu wote watakuogopa. Hapo jamaa ndio uko mkubwa, wewe ndio mkubwa, wewe unatupita miaka. Wale naona kia huko mtawala, uko dizasio unasema mimi sina. Ukila dizasio mimi sina. Ukila dizasio mimi sina. Na katoto kadogo kwa pale kikamwisho. Kanaja kuelezarau kwa invitation zinakuja za mariage. Yako wanasema na fulani ambaye atachao yake. Erona yaka na dema yao kule. Wewe hautakia kumple. Utakienda na mwingine. Mkwe wa tawala kuliko unapita. Mkwe wa tawala kumashama, kumapitia ndio. Na hapa mzisomo. Hapa mzisomo na kupatia pause ni tutakupatia pause ukishona sasa kama iko na esprit ya utawala. Anajisacrifice. Kijiji na haja tunaita Yesu ni Mungu, basi alitoa mwili yake akaitoa. Wao
unaweza kutoa mwili wako. Na kile kinalifanyika cha mtawala, hiki kinaacha leo sio wote tunapiga magoti, tusipiga magoti hapa. Tunasema Yesu wewe njoo Mungu. Ukipenda wewe mwana wa Mungu, kama unapenda ukue kama Mungu, jitolee kwa watu. Jitolee kwa watu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu tunataka mara ya pili. Mwana wa Mungu ana roho moja na Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu ni mtawala. Mwana wa Mungu ni mtawala. Kwa siku ya leo, mwambie Mungu akupatie roho ya kutawala. Mahali popote unapita, mshamani yako, mwote mtafaa. Hakika mshakupenda mtawala. Kwa kumaliza, wewe unanipigia ngoma mimi sitamaliza. Nipatie Biblia, nikamatie Genesis. Nipatie hiki kitabu zamani. Msiko nasema wala amalizaji somo sasa. Amalizaji somo mbili. Ndio kwa nini mimi nikamsema hapa ungesema tumaliza hata kupenda ni super. Hapa kuna nitaisha somo vikaisha mkitu. Mimi nilikuwa nishapita mwayo. Nimekwisha mkicho. Nilikuwa na ubiri vikaisha mkicho. Nilisha mkicho jua hauna roho ya Mungu. Mwanzo nimesema mwana wa Mungu ni mtu gani? Mtawala. Okay, utatawala na Mungu akanisikia kisi Mungu alisemaka. Mwanzo 1:6. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale juu ya nini? Samaki wa bahari na ndege ya anga na wanyama ya nchi yote pia na kila chenye kitambaa juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake aliumba mume na mke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni, mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki na bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kinachokuwa juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila hakika nimeweza kuchia pale. Lakini neno ambalo niko nafikia pale ni njia utawala. Mwana wa Mungu yeye ni mtawala. Sio Adamu Mungu alimwambia fanya nini? Mungu anaambia Adamu afanye nini? Mungu anaambia Adamu afanye nini? Atawale. Haleluya. Amen. Mungu anaambia Adamu atawale. Tawala. Aseme tawala manyama. David, uko na manyama ngapi zenye unafuga? Matie, uko na manyama ngapi zenye unafuga leo? Jambie, uko na makuku ngapi? Ashile, uko na makuku ngapi zenye unafuga? Uko mwana wa Mungu, Mungu amesema utawale. Uko na makuku ngapi? Ane prochaine David, humu kisomo tunatafuta kuku 2, mbuzi 2, tunazitafuta tunazifuga. Funa sisi tunatawala za chisomo na malape. Aseme batawale juu. Donge mtoto wa Mungu ndio mwenye anatawala. Unatawalaka. David, uko na hengeti hingapi? Hengeti. Hibahari. Krisia, uko na hibahari hingapi? Moize, utaenda kule kushamba hapo, enda tengeneza kule kangeti. Mimi niko na ile mpango, niliambia papa alenda tengeneza ngeti kule Muhangi. Mtoto wa Mungu anapaswa kuwa na kabahari kwa kutia hisamaki. Mungu alisema watawale juu ya nini? Samaki za baharini. Watawale manyama. Uko na mambuzi ngapi? Uko na makuku ngapi? Mwanashoki kilikuwa kanaacha Yesu anatembea juu ya maji. Kilikuwa naacha Yesu anatembea juu ya maji, juu alikuwa anatawala maji. Masamaki zote nyeziko mule ni zake. Na anatembea juu ya maji yulo, hawezi angukia ndani. Na ile pufare yote nyiko kumai, yeye ndio aliumbaka mai, vedire mai akependa na ifahamu nini lishiwe. Tutawale na budongo. Tukue na mashamba. Tuko bana ba Mungu. Mungu ametupatia ile uwezo ya kutawala.
Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Shangilia Yesu.